Kukaribisha kwa mara nyingine katika kurasa za mwisho uweze kufahamu nini ambacho kimechomoza katika meza yetu ya kuuza magazeti kwa siku ya leo. Tuna gazeti bingwa ambalo tayari tunalo hapa. Halikadhalika tuna gazeti la Champions, tuna gazeti la Mwanasport, tuna gazeti la Nipashe. Hii yote tukiwa tunazungumzia kwa upande wa habari za kimichezo. Magazeti haya yameandika nini kwa siku hii ya leo? Ninaye Jabir leo hii pamoja na Ezekiel Kamwaga mwana mpotevu. Mwana mpotevu. Halikadhalika ninaye Hassan Bumbuli ambao wapo hapa katika meza hii ya leo hii, na tutaendelea kujuza nini ambacho kinachomoza. Lakini kuambie tu leo Simba kesho Simba anacheza na Nkana, lakini leo Mtibwa wanacheza na KCCA katika mfululizo wa haya mambo. Lakini hayo yote kabla huko kwenda wiki hii Jabir, tulishuhudia mapinduzi katika kikosi cha Manchester United, ndio? Na niliwauliza wakina nani wiki mbili zilizopita kwamba na leo nashukuru imefly yupo nani Chezi Abel kwamba wakati zile habari za Pochettino nafikiri niliwauliza yeye na Hassan kwamba anakwenda, nikamwambia vipi mustakabali wa Zidane pia mustakabali wa Mourinho baada ya kuondoka Manchester. Na fly leo wamekuepo wengi na Ezekiel Uwaga ndio Mr. Liverpool na yupo, kwa hiyo na yeye ndio kasababisha haya ambayo yametokea sasa. Kwa hiyo watatueleza mustakabali, kwa sababu kila nikiangalia hali ya Mourinho kwenye vilabu vya Ulaya sasa naona kidogo kama sio nzuri. Wakati wa timu za achukue timu ya taifa labda. Kwa sababu unaona kama unajua wenzetu wanajali sana mambo ya zile, wana vitu kama misconduct kwenye vilabu wanavitazama kwa ukaribu sana. Huyu hapa ni Jose Mourinho. Hii mechi na Juventus mechi na Juventus baada ya kushinda Jose Mourinho kwamba hajasikia na alishinda. Sasa washabiki wa Juventus walikuwa wanamzomea kwa sababu alifundishaga Inter, sio? Kwa alikopo bado watu waweze kuishuhudia vizuri picha ya Jose Mourinho. Lakini ukimwangalia Mourinho ana namna zake, unaweza kumsoma kupitia sura, si ndio? Nani Kamwaga, yani kupata story kupitia sura. Kwa mfano hii picha, unajua kuna kwenye kupata story au tuseme kwenye kujua mtu alivyo, hiyo ndio kuna watu kabisa wamesomea hiyo taaluma, inaitwa body language. Mtu anakutazama anajua tu kwamba ikoje. Na binadamu kwa kawaida hasa wenzetu wao wenye jinsia ya kike wana uwezo wa kujua vitu haraka, kwa mfano kuliko sisi wenye jinsia ya kiume. Yes, kwa sababu nadhani Mwenyezi Mungu amewaandaa kuwa wazazi. Kwa hiyo unakuta kwenye ile miezi 3-6 ya kwanza ya mtoto kabla hajajua kuzungumza, mama anaweza kumwangalia mtoto hivi akasema huyu yuko vizuri. Wewe Filipo unaweza kumtazama ukaenda kazini hujaona, lakini mama anaweza kumwangalia akasema huyu. Kwa hiyo binadamu tuna hiyo. Kwa hiyo kwa sisi waandishi wa habari wakati mwingine kocha unamuona mapema kabisa kwamba huyu ni muda gani, yes, au huyu yukoje. Na Mourinho nadhani amekuwa maarufu sana na watu wamemfahamu sasa nadhani kwa miaka 15 iliyopita, kiasi kwamba wanaweza kujua leo mood yake ikoje. Na hiyo picha ukitazama ni dalili ya mtu ambaye alikuwa kwenye pressure kubwa. Hiyo mechi alikuwa amezomewa sana kwenye mechi, na unakumbuka kuna mfululizo wa mechi zilikuwa ngumu. Na hii mechi na Juventus ndio imemuingiza kwenye 16 bora. Yaani angekuwa akipoteza hii mechi kwa matokeo ya juzi ya Valencia alikuwa. Kwa hiyo ukiangalia hata picha za mwisho za Mourinho kabla haja simamishwa mkataba wake na Manchester United, unakuta alikuwa mpaka ana ndevu, ana mvi ambao sio kawaida. Kwa hiyo mmoja alikuwa kwenye pressure. Na Filipo, hizi nafasi tuziangalie tukiwa huko nje, lakini kuwa manager wa Manchester United, timu ambayo watu karibu milioni 300-400 wanaifuatilia kila siku, ni pressure kubwa sana. Na mimi nadhani kwenye kabla zangu hajaingia, nadhani Pochettino ana nafasi kuliko mtu mwingine yote, kwa sababu mimi nakumbuka wakati ule yes, na sababu zangu wakati yule Manchester wanamwajiri Mourinho, kesho yake Pochettino anaenda kukula lunch na Alex Ferguson. Na mimi nadhani Ferguson alikuwa anamwambia huyu Mourinho taratibu kila timu wanakaa miaka 3. Kwa hiyo hii huyo atatoka miaka 2-3. Ni kweli, unajua hata watu hawajui, lakini hadi sasa hivi mtu ambaye anashinikiza Pochettino kwenda Manchester ni Alex Ferguson. Hata ukiangalia huyu ndio anatakiwa kuwa hata ukiangalia utauzi Ole Gunnar Solskjaer, unaona kabisa ni Ferguson, kwa sababu Ole Gunnar akachaguliwa na kamchukua Mike Phelan ambaye alikuwa msaidizi wa Ferguson. Kwa hiyo unauona mkono wa Ferguson unafanya kazi behind the scene. Na kwa sababu hiyo Ferguson kula lunch na Pochettino siku moja
baada ya kumchagua Mourinho unaona kabisa alikuwa anaweka mazingira vizuri, na kusema ukweli nadhani Mourinho namna yake anavyodili na wachezaji inapitwa na wakati. Anaweza kuwa kocha mzuri sana lakini nadhani anatakiwa kuboresha namna anavyohusiana na wachezaji. Lazima julikane stand wachezaji na sio kocha. Jana nimeona kwenye gazeti la Express la Uingereza limesema Manchester wametoa statement kwamba Pochettino aseme chochote anachotaka. What he wants. Kwa sababu mkataba wake nafikiri ni 40 million pound. Yes. Lakini yani wao yani wale Tottenham kama wanaweza kuweka hata 60 million pound wao watalipa. Okay. Hassan pamoja na Charles. Kwa picha hii umeletewa na mpiga picha wako, headline story inakuwaje? Mchazi Abel. Mchazi. Mimi nadhani mengi Katakamanga ameshazungumzia. Unaonyesha namna gani Mourinho hii picha ni kama anawajibu maadui zake. Unajua Mourinho alifika hatua kwa aina ya matokeo ambayo Manchester waliyapata. Alikuwa anamtazama kila mtu kama adui. Yaani mtu yote ambaye akizungumzia Manchester adui anamtazama kama adui. Kwa hiyo ni picha ambayo tayari inajielezea kwamba sasa nimewajibu, lakini mwisho wa siku kwa headline, kwa kichwa cha habari umeiweka front hiyo. Hapo unauliza mnasemaje? Unauliza mnasemaje? Yani hiyo ndio. Jana nimeona kuna video moja amedondoka airport wakati wanamsumbua Mourinho. Ile ya zamani bwana. Basi nikajua sasa hizi. Leo iliniuma sana, niliuma kama babangu. Okay. Ole Gunnar Solskjaer naye anafiti katika viatu vya kurithi kwa muda kwa Manchester United. Kwa maana ya kwa muda, kwa sababu yeye amechaguliwa, nadhani amechaguliwa kwa kuivusha na unaona kabisa kwa muda anafaa, lakini kwa maana ya kuwa kocha Manchester United kwa sasa hivi nadhani Solskjaer tunatakiwa tumpe nafasi tumwangalie, lakini kabla hajapewa hiyo nafasi nikiangalia profile ya mtu kama Pochettino, profile ya kina Zidane na nani, unaona kabisa Solskjaer atapata shida kidogo kwa sababu unajua hata umaarufu wake kwenye mpira hakuwa superstar wa Manchester. Yeye alikuwa ni super sub. Kwa hiyo ni mtu ambaye bahati nzuri amemwona Pogba akiwa mdogo Manchester United. Alikuwa kocha wa reserve team na vijana. Amemwona Jesse Lingard akiwa mdogo. Amemwona huyu Rashford. Kwa hiyo anawajua. Alafu pia huyu kama Carrick msaidizi wake wamecheza naye Manchester. Ferran kamfundisha Manchester. Kwa hiyo nadhani kazi kubwa ya kwanza ambayo nataka ni kurudisha saikolojia ya Manchester United kwenye hiyo timu. Ndio kazi yake kubwa kabisa kwamba Manchester icheze kama Manchester. Ule mpango uliosema ndio huu. Unaona kwenye TV. Huyu ni Ferguson kabisa, bado anafanya kazi. Na mimi nadhani nyumbani kwake akiwa na mke wake Ferguson anatamani arudi mwenyewe kwenye kufundisha timu. Sema basi umri umesogea. Ukiangalia ile mechi unajua ile mechi ile kuna mtu nilikuwa naangalia naye baada ya kutoka habari ya nani kufukuzwa Mourinho. Akaniambia, "Wewe Juma inawezekana ulikuwa pale Anfield." Nikamuuliza kwa nini? Unajua wakati ile mechi inachezwa, nafikiri tumefunga kama goli la pili Liverpool au goli la mlifunga Liverpool. Tulifunga Liverpool. Tumekuwa wawili ile. Tupo. Walimuonyesha Ferguson akiwa na mtu akawa na discuss. Na hata baada ya mechi wakamuonyesha, yani mechi wakati watu wanaanza kutoka, wakamuonyesha Ferguson wakawa na discuss. Mimi nikamwambia yule mtu nilokaa naye, nikamwambia nafikiri huenda mpaka mwaka mpya sidhani kama Mourinho atakuwepo kwenye nani. Kwa hiyo zile habari zilivyotoka wakati wao umezileta kwenye group kwamba breaking news Mourinho amefukuzwa. Nikamtumia yule jamaa akaniambia wewe ulishamtulia huyo jamaa Ferguson inawezekana anahusika. Yani, mimi nasikitika jambo moja. Unajua kama mhariri au mwandishi wa habari ambaye kuna wakati kwanza wenzetu wa Kenya kwenye magazeti ya michezo ambako Mwanaspoti linakwenda. Mwanaspoti unaweza ukaridi na habari yani habari kubwa ikawa ni ya kimataifa ya Uingereza whatever kwa kule Kenya na gazeti likauzika vizuri. Sisi Tanzania kuna kipindi Manchester, ushindano wa Manchester, Arsenal, Liverpool ulitupeleka hapo. Nakumbuka mwaka 2013 tuliweza kulead bingwa, tulikuwa story ya mbele kabisa ya bingwa ilikuwa ni ya Ferguson. Kubwa kabisa ile ya kuuzia. Na gazeti liliuza sana. Na siku ambayo Ferguson ameachia ngazi tuliweka story kubwa kabisa ya Ferguson kuachia ngazi. Na gazeti liliuza. Lakini baada ya pale hakuna mwenye uthubutu kwa Tanzania hii anaweza kuweka habari ya nje ya kimataifa ikakaa hapa mbele na likauza. Najua juzi kulikuwa kuna soko kubwa sana baada ya Mourinho kuondoka. Sasa imekuwa kinyume kwamba baada ya Mourinho kutoka kumekuwa na ahueni
Yani haikuwa habari kubwa ya kukaa ya kuuzia gazeti, lakini at least ilivyokaa mbele pale watu kidogo imerudisha yani matumaini, watu wamenunua magazeti kwamba ahueni. Sasa tumerudi nyuma kwa kiasi fulani. Wakati Mourinho yupo, washabiki wa Manchester wakikutana na wewe, kwa mfano unajua Ezekiel Liverpool, wanadondoka kama ile nyimbo ile. Sasa magazeti anaenda bingwa leo hii wamekuja na story ya Solskjaer. Tayari kashaingia. Solskjaer akiwa anajipanga zaidi na PSG. Kwanza hongera sana. Hongereni sana Liverpool. Hongereni sana Liverpool, jana ameshinda. Au ndio. Okay, kwa hiyo Solskjaer anasema nafikiri kucheza na PSG ni nafasi nzuri kwetu. Siku wa aina hiyo ni maalum ndani ya Old Trafford chini ya taa zenye mwanga mzuri. Hiyo ni quotation ambayo amekotiwa Solskjaer akiwa ndio leo anacheza leo. Wanacheza na Cardiff. Wanacheza na Cardiff leo. Ukisoma hiyo quotation wanasema between the line, unaona kile alichokisema Kamwaga kwamba ukiangalia katikati ya mstari ya hayo maneno ni kwamba anajaribu kurudisha ile morali ya Manchester United ya zamani ambayo watu wanaijua kwamba kucheza kwenye taa zenye rangi, taa zinazovutia na nini. Anajaribu kujenga ile saikolojia mpya ndani ya kikosi. Na unajua, angalia Solskjaer, swali la kwanza kocha akiajiriwa kwenye timu lazima ujiulize falsafa hiyo kocha ni nini kwa timu kubwa kama Manchester, kama Barcelona, kama Liverpool. Lazima hakuna anayejua falsafa ya Solskjaer kwa sababu amefundisha kule Mold, akaja wakamuunganisha akafundisha Cardiff ambayo anacheza nayo leo, ndio timu ambayo alifundisha Solskjaer, wakashuka nayo daraja. Alishusha daraja ile timu. Huyo ndio Solskjaer ambaye alikuwa Uingereza kidogo. Lakini kaudi Mold, wanasema Mold inacheza vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi washabiki wengi kuuliza, kutoa wale ambao wako Norway wanaangalia timu Mold inavyocheza, wengi hawajui falsafa yake ni nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuja pale, na unajua ukitaka kujua kocha wa muda kani hali ya kawaida angekuja na wasaidizi wake mmoja, lakini kaja mwenyewe na rafiki yake mmoja, lakini alobaki yote ndio watu Manchester pale pale. Kwa bwana wale maliza muda wako, utarudi kwenu hapa, atakuja mwanaume wetu tunamtaka wakati ukifika. Okay, Jabir. Ni kama anavyosema Ezekiel, kwa sababu kocha mara nyingi anakujaga na benchi la ufundi lake na watu wake, madaktari. Sasa kama umeona mtu kaja yeye anaambiwa pale kuna msaidizi bwana, wewe njoo kae hapa. Kwa hiyo wewe tunakuleta hapa uwe mbele, kwa sababu kidogo ushaka kwenye benchi. Kama unaongoza timu utaongoza, watakusaidia. Alafu nadhani pia wakina Gary Neville, wakina Rio Ferdinand ambao wamemshughulikia sana Mourinho, huyu atakuwa anamuonea haya kidogo huyu. Wamecheza naye, kwa hiyo wanasema hata kama watakuwa anampiga ngumi atakuwa anavaa gloves. Kitu ambacho mimi nakiona ambacho nashukuru angalau hata kwa Liverpool kwa sasa hivi kimepungua. Na naamini huenda kikaisumbua Manchester usipokitazama, kwa sababu Liverpool kimeisumbua sana Liverpool kwa miaka mingi. Waingereza ni watu ambao ni wazalendo sana kupita kiasi. Zile timu mbili, zile timu zao kubwa zile kufundishwa na wageni ni jambo ambalo linawaumiza kupita kiasi. Yaani linawaumiza sana. Na ukiwaangalia hata wakina Galnevo wanazungumza sawa vitu vingi, kweli kulikuwa kunaweza kuwa na matatizo na nini, lakini unawaona kabisa yani issue yao nyingine ni kwamba kwa nini timu yetu inafundishwa na timu kama hii inafundishwa na mtu mgeni. Na ndio jambo ambalo lilikuwa linawasumbua Liverpool. Liverpool wamekuwa na adabu baada ya kuja kwa Lloydson, akaharibu, akaja King Douglas ambaye wenyewe walikuwa wanamuimba kila wakati King, wakampa timu akaharibu. Ndio maana umeona alivyokuja huyu, wale malejendari wa Liverpool wa zamani wamekuwa kidogo na respect kwa matatizo ambayo yanaweza kuwepo kwenye klabu. Lakini kwa Manchester usipoangalia, hata akija Pochettino bado wao watu watawasumbua. Kwa hiyo naona kabisa kwamba wana tatizo hilo kidogo, linawasumbua wao kufundishwa vilabu vyao vile vikubwa, kufundishwa na timu. Na kabla Filipo hujafunga mjadala, jana nimeona story moja nikaanza kuelewa anachokisema Jabir. Manchester wana tukio moja wanaliita Munich disaster. Tokea miaka 60 ambako Manchester ilikuwa inakwenda kucheza na Bayern Munich. Ndege iliyobeba timu ikapata ajali. Wakafa watu zaidi ya 20 kwenye ile ajali. Kwa kila mwaka Manchester huwa wanafanya kumbukizi ya hilo tukio. Na mwaka jana nadhani ilikuwa ni miaka 60 tangu hilo tukio litokee. Wakienda kwenye hilo tukio kuna aina fulani ya mavazi unavaa ambao unakuonyesha kwamba unaheshimu lile tukio. Mara nyingi unavaa suti, unavaa tai ya Manchester na kila kitu. Sasa zimeanza kuonekana jana picha za Jose Mourinho wakati anakwenda kwenye ile tukio. Mourinho alikuwa amevaa koti nje, lakini ndani kavaa nguo kama novaa mimi, lakini na zipu. Halafu chini kavaa raba. Ile kwa Waingereza ile inaitwa disrespect.
kwamba sisi kuna mavazi ambayo gentleman wa Kiingereza anavaa. Uwezi ukaenda kwenye tukio ambako uwanja mzima umevaa suti na Jose Mourinho unapea zaidi ya 20 za suti, ila kwenye ile tukio unatuvalia raba na kila kitu. Kwa hiyo kama unavyosema, kuna swala pia la tamaduni. Huyu bwana tumemleta, anaheshimu vipi tamaduni zetu, anatuenzi vipi, anatuheshimu vipi mambo ambayo yanahusiana na jamii ya Manchester. Kwa hiyo haya pia ni mafunzo ambayo nadhani hata hapa kwetu, kama unachaguliwa kuwa kocha, ni muhimu sana ukajifunza, au hata mchezaji, tamaduni za ile timu ambayo umekwenda. Usione kwamba wewe kwa sababu watu wote wamevaa suti wewe ni Mourinho unaweza ukavaa unavyotaka kwa sababu wewe ni Mourinho. Hapana. Kwa hiyo kuna hiyo pia issue kwamba watu wanaweza kukalia kimya, lakini kuna kitu ukifanya wanachukia katika namna ambayo wewe huwezi kuelewa kama hujasoma tamaduni zao. Asante, na tunaelekea kufunga huu mjadala kama unavyosema Ezekiel. Kuna mwenzetu ambaye yuko mtaani, kama tutapata tena point ya kuzungumzia kuhusiana na Manchester United, sawa, yuko mtaani Crispin Hauli, tutazungumza naye kwa wakati ukifika kuhusiana na nini ambacho kimechomoza katika mjadala tofauti, na leo hii ni kurasa za mwisho, na moja kwa moja basi nimelishika gazeti la Bingwa ikiwa na kichwa cha habari cha Yanga ikaliza wengi. Bado sijajua tafsiri yake ni nini, lakini ukiangalia maandishi madogo hapa chini inasema mashabiki, afu wakaweka quotation zile, wa mroga Ibrahim Ajib, ikiwa katika mfululizo huo. Alikadhalika kichwa cha habari cha pili ama kingine, kuna Mo amaliza mchezo Simba wanacheza na Nkana Red Devils hapo kesho. Lakini leo hii ikumbuke kwamba Mtibwa Sugar wanacheza na timu ya KCCA, na naona gazeti la Mwananchi wanasema hata Mtibwa Sugar yaweza kupindua matokeo. Yani kwa maana hiyo kwa siku hii ya kuna hili hapa lingine la leo la Mwanaspoti, Kagere Chama washika tiketi. Vipi vichwa vya habari kwanza nyinyi wenyewe kama walili? Kwa mfano hiyo Mo amaliza mchezo, Yanga itawaliza wengi, mnazungumzaje? Na bahati mbaya Mwani leo katukimbia, nafikiri kwa ajili ya hivi vichwa vyake vya habari. Yanga sijasoma hii news sana kwa undani, lakini Yanga sio mambo ya kocha kweli. Okay, Charles na Hassan wataenda kwenye, mimi nitaenda kwenye headlines tu. Mimi kata vitu ambavyo kusema kweli sipendezwi na headlines zetu za sasa hivi ni swala kusema Mo amaliza mchezo Simba. Mo anacheza namba ngapi? Mo ni kocha. Yaani tuangalie vyombo vya habari ambavyo zimeendelea Ulaya huko, labda Amerika, maki Amerika pia tips zinamiliki pia na za basketball za NFL. Siku ambayo unamtumia mmiliki wa klabu ni siku chache sana. Kwa mfano kama hapa katikati ya Bonvich kocha na matatizo na mamlaka za Uingereza wanakataa kumpa visa na kila kitu, unaweza ukaandika habari namna hiyo. Unaweza ukaandika habari kwa mfano yani ikiwa habari ambayo unaona kabisa kuna mgogoro wa kocha na mmiliki, kuna kitu gani, lakini inapokuja mechi ya Simba na Nkana Red Devils, afu unasema Mo kamaliza mchezo. Kamalizaje huyo? Ukisoma ndani ya hiyo story, labda Filipo, kwa faida ya wasikilizaji watazamaji wa Azam TV, ungesoma paragrafu 2 za hiyo story, afu tuone mchezo kwa umalizaji. Okay. Wakivaa Nkana kesho, Mo amaliza mchezo Simba. Hii hapa ni headline ndogo sawa, ili watu wapate kidogo, mashabiki washindwe wenyewe kujaza uwanja. Sasa hiyo katika kurasa ya pili tutasoma paragrafu 1 tu, ili kama uko mtaani waweze kununua na kuweza kufahamu vizuri zaidi. Klabu ya Simba imetamba kualiza Nkana ya Zambia kuelekea mchezo wao wa kesho wa marudiano ya raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika utakaochezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na unajua kwenye uandishi wa habari kitaaluma kwamba at least ile lead tunasema paragraph ya kwanza lazima reflect headline. Kichwa cha habari iseme, yani at least iseme nini ambacho kimekuwa suggested. Paragraph ya pili labda inasema jinsi alivyomaliza mchezo katika mchezo wa kwanza. Mwandishi atajua. Okay, lakini hapa lakini ukiangalia Mo amaliza mchezo Simba, ukiangalia hapa yani ndio issue kubwa ambayo anataka hakuna quotation, ila Mwani itabidi atu amesema mtoa
mtoa habari wetu. Unajua nani Filipo, tuna mtoa habari wa uhakika. Yani hapo tuka essence ni kwamba mchezo umemalizwaje. Umeona? Labda paragrafu ya pili ingesema, yani msomaji angesoma angejua sasa Mo kamalizaje. Paragrafu ya pili ni background. Ni nani? Ni matokeo yalopita. Kwa hiyo niseme ya tatu inasema, ya tatu inasema kwa kutambua hicho, kocha mkuu wa Simba Patrick Hosem amekuwa akiendelea na majukumu yake. Ameendelea na majukumu yake. Anaandaa vilivyo vijana wake waweze kuwa na kiwango. Una headline ya Mo amaliza mchezo, una paragrafu 3 za kwanza, hata jina la Mo hakuna. Kwa hiyo alafu bora kwa hali ilivyo sasa ni bora hiyo Mo kumaliza mchezo angeweka Aussems amaliza mchezo. Yani kocha. Yes. Kwa sababu hapa anamzungumzia kocha baadaye. Alafu unajua yani hiyo ni trend ya sasa hivi ya karibu magazeti yote. Yani karibu magazeti yote yani tunakuwa na trend za hivyo. Isipokuwa kwa sababu unajua kwenye magazeti tuna deal zaidi na maneno na space. Au ngoja tuulize swali. Mnaandika hivi nani? Charles. Mnaandika hivi kwa sababu na type ya washabiki na wasomaji mlionao wa michezo kwamba wanapenda kuona hivi vitu, lakini mnajua kwamba hii inakuwa sio njia sahihi. Najua sipendi kumsemea mwingine yani kwa nini kaandika, lakini kuna kitu kinaitwa human interest katika zile vitu vinavyofanya kitu kiwe habari. Sasa unajua pengine sitaki yani ndio maana nasema sitaki kumsemea mtu ambaye kaandika headline. Pengine ni kwa sababu labda interest ya watu wa Simba ni kutaka kusikia nini Mo amekifanya. Mimi nadhani headline kama hii labda tunafahamu kwamba Simba wanataka kujaza uwanja mashabiki 60,000. Labda Mo amenunua tiketi au labda yeye Mo labda kwa nadili yake ameamua bwana mimi nitalipia mashabiki ili tu labda tuwamalize Nkana. Pengine ingeweza yani ingekuwa inafanana kama ingekuwa yani ingeendana kwamba labda tajiri Mo amenunua tiketi hivi. Yani sitaki kusema kwamba ni lazima labda story ibezi kwenye technical. Lakini inawezekana Mo kamaliza mchezo kwa upande wake, labda amenunua tiketi au labda ametoa kitu ambacho labda uwanja bure washabiki uwanja unaingia bure. Labda hapo kidogo inge sound, lakini labda nifafanue zaidi kwa hiyo nimeendelea kuisoma kwamba viongozi wa wekundu wa Msimbazi walikutana mapema wiki hii na bodi ya wakurugenzi chini ya Mo Dewji kuhakikisha wanaweka mipango sawa ikiwemo ahadi kwa wachezaji wao endapo watafanikiwa kusonga mbele. Mchezo haujaisha sasa, umemalizwaje hapo? Unajua ndio hiyo, usiogope nani kwamba utamsa. Tunajaribu kuangalia ulikuwa bingwa Hassan. No. Unajua nilikuwa bingwa, lakini wakati nilipo bingwa tulikuwa wakati nilipo bingwa mlikuwa mnalisema bingwa na mimi nikiwepo hapa. Unaona? Na tulikuwa tunayafanyia kazi hayo. Kwa hiyo siogopi kusema kwamba kwa sababu nisikiwepo bingwa sijui kuna nini. Na ndio maana naambia Charles hapo, wala usiogope kusema. Hata mwana sport hapo kalishika Jabiri, tutakwenda huko nako. Hapana, mimi sidhani kwamba labda ni issue ni swala labda la kusema kwamba utaogopa kukosoa. Yaani nilikuwa najaribu tu kuonesha kwamba wakati mwingine human interest ni kitu ambacho kinatazama zaidi na media. Unajua anachosema Ezekiel, ukiangalia magazeti mengi sasa hivi ndio ya michezo. Yaani habari nyingi inakuwa ni ya mtu ambaye kama anavyosema Ezekiel hayuko kwenye technical, hayuko kwenye kucheza. Yaani swala zima la technical hayuko, lakini yeye ndio amekuwa heading pale. Na ukienda ukasoma ile story, yeye jina lake kutajwa na ile story haviendani. Magazeti mengi. Nizungumzie hicho anasema Charles hapa kwamba human interest. Human interest inakuja katika wakati ambao Mo amefanya kitu ambacho kinakwenda kinavutia mashabiki zaidi ya tukio lingine. Kwa hiyo tunaangalia engo ya Mo ina human interest. Lakini hapo ni kwamba wamekutana, hata details za kukutana kwao hazipo. Kwa hiyo huwezi ukasema kuna human interest. Yaani hapo kwamba mhariri ameamua tu kutumia hayo maneno na kusema Simba washindwe wenyewe, wanashindwa wenyewe katika grounds zipi zilizowekwa ambazo zinaonekana kama Simba washindwe wenyewe. Grounds zipi kwenye story hazijasemwa kwa mujibu wa story inavyosema pale. Wanashindwaje wenyewe kwa sababu bodi imekaa imekutana kuweka mikakati. Mikakati gani basi? Basi gazeti lingekuwa linadondoza kueleza
kidogo kilichopo kwenye mkakati tukaona kwamba kweli hapa Simba wachezaji washindwe wenyewe. Umeona? Mikakati ya ahadi. Sasa mikakati ya ahadi gani zimewekwa? Yaani ndio hicho ambacho tunasema kwamba inawezekana ndio timu inamaliza mchezo unao ndio umeshindwa mwenyewe, basi Tanzania ndio tumeshachukua kombe la dunia. Maana tukikaribiaga tuseme tunakujaga ahadi za kampeni mpaka timu yasaidia Taifa Stars ishinde. Saidia kuna mtu alafu mwisho wake nini? Juzi wa Serengeti Boys lakini wameshinda, si ndio? Kuna mtu mmoja nikasikia anasema kwamba wala kukupa mna hata kampeni aina yoyote. Wala hawakuwa na ahadi. Wala kukupa mna hata amna sijui nini maalum, kamati maalum, lakini zikishaanza kamati maalum kampeni tunaharibu. Tunaishia hatua ya sifuri. Hadi kocha analetwa. Tunaishia hatua ya kwanza. Ala kocha mzungu analetwa? Plani ambayo ipo kutoka Uingereza. Kwa ajili ya timu gani? Serengeti Boys. Kutoka Amininja yani technical director wa ufundi. Naomba niongee kitu kimoja. Pamoja hicho kimekushtua. Kinaweza kuwa kimenishtua, lakini naomba niweke clear kidogo. Yaani kama itakuwa ndio hivyo. Kama atakuwa kocha ambaye amekuja kujitolea na kushauri, kwangu mimi sio tatizo. Yaani mimi binafsi, kwa sababu hao Ulaya wako wengi makocha kama hao. Unaweza kukuta yule labda alikuwa kwenye youth team ya Manchester, labda anafanya training, kashasoma, sawa. Kwa hiyo kama kaomba kuja Tanzania kujitolea, yani labda tumgaramie maradhi, mimi kwangu mimi nasema sio tatizo. Hivi wala Afkalioni Kwa mfano mimi najiuliza, kwa mfano kocha wa Manchester vijana anaomba kuja kujitolea kutoa ushauri kwa Serengeti Boys. Ni mara yake ya kwanza anakuja Tanzania, hajui mazingira ya Tanzania, anakutana na timu ambayo tayari ilishaandaliwa na kocha mzawa anayefahamu mazingira ya Tanzania. Unadhani kuna kipi ambacho anaweza kakileta? Hapana. Tunaelekea katika finali za Afrika. Sawa. Kwa nini asitumike tena kuandaa Serengeti Boys nyingine akatengeneza kuna vitu technical anaweza kusaidia yeye kuhadi. Sio kwamba anaweza kumdharau labda kocha wetu ambaye yupo kashaiandaa timu na anajua huyu ka qualify. Kuna vitu anaweza kuhadi kwenye timu yetu. Basi sio kocha mkuu. Mimi ndio maana nimesema sijajua details. Ndani bwana siongee kama wapi. Anachosema Charles, mimi nakubaliana naye. Hata mimi. Huyu kocha uliokuwa naye ambaye ameleta mafanikio kupeleka sehemu mpaka Z. Umepata mafanikio ambayo hamjapata muda mrefu sana. Unamleta mtu, wazungu wenyewe wana msemo wao wa Kiingereza. Unasema if it ain't broke don't fix it. Yaani kama kitu hakijavunjika unakitengeneza cha nini? Exactly. Hii timu imetoka kushinda kwa namna walivyokuwa wanajua na wao. Unamleta mtu mwingine aongeze nini ambacho huyu kocha alicho huyu. Yaani kuna mtu kashafanya analysis. Akasema huyu kocha wetu huyu katika mazuri tunafanya kuna ubaya uko huku, huyu mabaya mapungufu yake. Tukimleta mwingine kumsaidia atakava hizo gaps. Hiyo analysis hakuna. Unachoona tu ni kwamba sisi analysis hiyo si maana imefanyika, si ndio maana imekuja. Yani kaka Jabili, hii analysis inafanyika vipi? Kwa sababu Oscar ametoka na timu chini. Imekwenda imechukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Baada ya kutoka kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, imemaliza katika nafasi ya 3 kwenye mashindano ya zoni Afrika Mashariki na Kati, kufuzu kombe la mataifa Afrika kwa vijana. Ya tatu. Kufungwa nusu finali. Sawa Oscar huyo ametoka amekwenda Kosafa, ukanda mgumu ambao una timu ambazo nchi ambazo zina mfumo mzuri wa soka la vijana, amechukua ubingwa. Unahitaji nini kingine? Yaani kuna kitu gani? Ni timu ya taifa ambayo ina medali 3 ndani ya mwaka mmoja. Katika historia ya Tanzania haijawahi kutokea, yani timu inapata medali 3 kubwa. Medali ya dhahabu, medali ya shaba ndani ya mwaka mmoja. Yaani kuna kipi ambacho unaweza kukiongeza kwa huyu mwalimu? Na ukumbuke kwamba Oscar amefanya kazi na Kim. Falsafa ya Kidenmark. Kim anafahamu vizuri soka la Tanzania, amekaa muda mrefu. Maana yake Kim hadi anaondoka, kuna vitu ambavyo kamwachia Oscar viendeleze. Unakuja kumleta kocha kutoka England ambaye yeye alifahamu soka la Tanzania, ndio anakuja kwa mara ya kwanza. Unajua kulifahamu kitu kingine tu, lakini wale Waingereza nao na filosofia yao wanaoamini kwenye ndio hicho ambacho tunakisema. Tunakwenda bado miezi mitatu. Kuna kocha anakuja. Mchezaji gani ambaye anaweza kumtengeneza ndani ya miezi mitatu? Okay, tutaendelea hili. Tutaendelea, bado tupo. Unajua pia ushauri wetu unaweza ukachukuliwa kwa positive tu. Mwenzetu Crispin Auli, uko mtaa gani huko mtaani? Crispin Auli, kama unatusikia huko katika mtaa gani, katika kijiwe gani huko cha magazeti mtaani? Basi akiwa tayari tutaendelea
kuwasiliana na Crispin Auli. Yupo katika viunga vya magazeti, sijajua eneo gani la Dar es Salaam. Wakati wowote tutaungana naye. Tulikuwa katika mjadala wa kocha ambaye inawezekana anajitolea katika timu ya Serengeti Boys kama anavyosema Jabil. Lakini kabla huko, Crispin, habari Crispin? Okay, Crispin huko katika maeneo gani? Ama ni kile kijiwe cha wiki iliyopita, ama ni maki nakiona kama kinafanana na hicho? Ukiangalia kwa umati mkubwa wa watu ambao wamejazana hapa, inaonekana kama tuko maeneo yale yale, lakini hapa tuko tofauti kidogo. Tuko maeneo ya Karume hapa, karibu kabisa na ofisi za makao makuu ya shirikisho la soka hapa Tanzania TFF, ambapo mbele hapa kuna kijiwe maarufu cha muuza magazeti, ambapo kuna mashabiki lukuki wa klabu za Simba na Yanga ambao mara nyingi wamekuja kujisomea vichwa vya habari vinazungumza nini vya magazeti mbalimbali, hasa yale ya michezo. Kwa hiyo umati mkubwa wa watu, sikutishe sana kwamba tuko maeneo mengine kabisa, lakini hawa wako eneo husika kabisa la michezo, maelezo ya michezo wanasema hivyo. Maelezo ya michezo. Hapa studio awali kabisa tulikuwa tunazungumzia masuala ya Mourinho kutimuliwa, Ole Gunnar Solskjaer. Hapo kabla kuingia katika sekeseke za Yanga hapo na Simba hapo na Mtibwa, wanazungumzia vipi kuhusiana na mabadiliko haya Manchester United? Kubwa ambalo walikuwa wakizungumza zaidi hapa, ukiondoa hilo la Jose Mourinho pamoja na Ole Gunnar Solskjaer, lilikuwa ni swala zima la kuelekea katika mechi za marudiano kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Nkana Red Devils, lakini pia KCCA ambao wamekaribishwa na Mtibwa Sugar. Watu walikuwa wakijaribu kubishana hapa na pale kwamba nani ataibuka na ushindi, watu Simba wakijinasibu kwamba kesho wataibuka na ushindi, wengine wakipa Mtibwa nafasi kwamba wataibuka na ushindi baadaye hii leo, kuweza kupindua meza, wanasema hivyo katika lugha zile za kimichezo. Lakini pia upande wa Yanga wao wakibeza wakisema Simba safari ndio inaishia kesho, lakini wao wakawa wanazungumza pia masuala mazima ya AFCON. Ujue ilifanyika draw na kupanga makundi na ratiba, na kabla huko Crispin kabla huko Crispin na wachezaji mbalimbali. Crispin kabla ya huko tunataka sisi katika mjadala wetu wa kwanza kabisa tuwasikize na huko mtaani au tukupata tunazungumzia tu wanamzungumziaje kocha wa muda wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer kuondoka, pia kuondoka kwa Jose Mourinho. Wanamzungumziaje? Mourinho kaondoka, unaionaje Manchester? Na basi labda tuzungumze angalau wawili tu, mashabiki wa klabu za Manchester, pengine hata wale wa Chelsea ambao Mourinho aliwahi kupita, waweze kuzungumza kuondoka kwake na kuja kwa mchezaji wa zamani wa klabu hii ya Manchester United. Nini wanategemea labda, na walikuwa wanafikiri nini wakati Mourinho akiendelea kuhudumu katika klabu ya Manchester kabla ya kuondoka? Pengine unako nani? Naitwa Ramazani Shomali. Ramazani Shomali? Ndio. Wewe ni mshabiki wa klabu gani kule England? Manchester United. Na labda pengine kuondoka kwa Mourinho wewe umepokeaje, na kuja kwa huyu kocha mpya sasa Ole Gunnar Solskjaer? Sisi tunashukuru kuondoka kwa Mourinho kwa sababu naona huyu kocha anakuja kutuletea mafanikio sasa. Sababu Mourinho alikuwa anazingua wapi Mourinho wakati alikuwa bado yupo katika mbio za ligi kuu? Hamna, alikuwa anatengeneza mabifu na wachezaji kubwa, ndio kinachosababisha mpaka kukosa matokeo. Shukrani. Karibu, wewe ni shabiki wa klabu ya Simba kwa jezi ambao umevaa, na tunatarajia kesho kajaze uwanja. Pengine swala la Mourinho kuondoshwa pale Manchester United, wewe kama mshabiki wa soka umelipokeaje? Nimelipokea kwa mshtuko. Nimepokea kwa mshtuko mkubwa kwa sababu Mourinho ni kocha mkubwa, ila nadhani tu kilichokuwa kimekosekana kwake mbinu zile za ufundishaji. Nadhani falsafa yake imepitwa na wakati. Amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutumia mpira wa kudefense, ambao kwa sasa kwa soka la kisasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Yani ni kwamba sasa hivi ni attacking football. Unapotaka kuzungumzia mpira wa kileo, yani wa kisasa, basi lazima uwe na watu wa kushambulia, uwe na kikosi kizuri ambacho kitakuwa kinashambulia na kukupa matokeo, na sio kudefense muda wote. Ni soka ambalo limepitwa na wakati. Ni hilo tu kwa upande wa Mourinho.
kwa upande wa kocha ambaye ameteuliwa hivi sasa kushika nafasi hii kwa muda, caretaker Ole Gunnar Solskjaer, wewe unamzungumziaje? Ametoka Cardiff City na anakuja sasa Manchester United, timu kubwa ile, aliwahi kupita hapo na falsafa anaifahamu ya timu ile. Ni kweli kitakachomsaidia kocha yule nadhani labda ni kutokana na kuwa mwenyeji wa mazingira yale ya klabu ya Manchester United, lakini kwa CV zake na uwezo wake sidhani kama anaweza kuimudu timu. Labda kimsingi kitakachomsaidia ni udhoefu tu, kwamba amekaa pale kwa muda mrefu, anafahamu falsafa ya nini formation ya soka la Manchester ilivyokuwa likichezwa wakati akiwa mchezaji, lakini kwa kiuwezo siwezi kusema kwamba ile timu ni saizi yake. Naona ni timu ni kubwa kushinda mwalimu ambaye wamempata sasa hivi. Unadhani kati yao wanaotajwa wakina Zidane, wakina Pochettino wa Tottenham Hotspur na wengine, nani anafaa kushika nafasi hii ili kurejesha enzi za Alex Ferguson? Nafikiri labda ingekuwa ni muda mzuri, labda wangempata kocha kama Pochettino. Ni kocha ambaye kashaonyesha kwamba ana vitu fulani vya kuweza kuisaidia timu, hususan timu kubwa, pressure ya timu kubwa kama Manchester United. Lakini zaidi ya hapo, hata Zidane pia si mbaya. Kama anaweza kupatikana Zidane, itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu Zidane pia uwezo wake pia tumeweza kuuona. Ni kwamba ni kocha mzuri ambaye anapopewa timu ana uwezo wa kuifanya timu ikawa na matokeo, na hususan hamasa pia anayo kwa ndani ya timu. Crispin, asante kwa hiyo mada. Umewasikia baadhi ya mashabiki yao, na mimi niweze kukushukuru Philipu kwa kusikia machache kutoka kwa mashabiki yao wa soka hasa kandanda la kule England. Okay, lakini naomba sasa tuje kwenye magazeti. Hapa mjadala ambao mwingine umeibuka katika meza yetu studio hapa ni kwamba gazeti la Bingwa hapo, kama unaliona katika meza hapo, inafanana na meza yetu hapa, kwamba Mo amaliza mchezo Simba. Mo amaliza mchezo Simba. Wameelewa vipi kuhusiana na hiyo Mo amaliza mchezo Simba? Labda tuzungumze na mashabiki wa Simba. Pengine sogea mashabiki wa Simba, unaitwa nani na utuambie wewe nini kwa bali kinachosema Mo amaliza mchezo Simba. Okay, bado mwenzetu mawasiliano ni mvua nafikiri sasa, lakini nje Musa niko maeneo hapa nje. Tutaendelea kumfuatilia mwenzetu Crispin yupo na mashabiki wakiwa, unajua kuna utaratibu, watu wanaamka asubuhi, lakini kuamka asubuhi na kwenda kukaa katika kibanda kile namna ile, Jabir, si sahihi, kwa maana ya kwamba unavizia kusoma ya headline tu. Okay, Crispin, sawa, tunakusikia. Kwa hiyo kuzungumza kwa neno hilo kwa mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Dewji Mo ni hilo, kwa kuzaona kwamba anasimali watu na yuko nyumbani na ni mzoefu wa mashindano ya kimataifa. Katika klabu ambazo zina uzoefu wa kimataifa za nchi ya Tanzania ni Simba Sports Club. Kwa hiyo alichojivuna nacho hicho, nadhani baadhi ya ndugu zetu wa Yanga au wazee watu wa michezo tofauti wasije kufikiria huu ni uchawi au ni ushirikina. Hapana, huyu kazungumza kwa lengo hili, sio kwa ajili ya hela zake. Ana advantage ya watu. F65 tukijaa mle taifa tunaweza kuwazubaisha watu. Vile vile ni timu ambayo ina cash benki. Kwa hiyo lazima vingine havina hela benki hata 100, hata Azam mwenyewe haina hata 100 benki. Simba Sports Club ndio yenye cash benki na bilioni 20. Ndio anachojivunia nacho. Na sisi washabiki leo tumealikwa na mwekezaji mkuu, tuende tukachukue complimentary kwa ajili ya kwenda kujaa zaidi ndani ya taifa. Na vile vile uongozi umeamua kuweka shilingi 3000 ili hata kama mtu yote ambaye anapenda michezo aende akaje ndani ya taifa, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ni hilo tu, wala isikutishe wala sio na wasiwasi nao. Na isiyo Gumzo mjini. Ni timu zote ambazo zinakaribisha wageni zinajivuna kwa staili hizo. Na huyo ni mkurugenzi mkuu na ni mwekezaji mkuu, lazima awe na kauli kidogo tuisikie ili tuhamasike hizo washabiki na wachezaji. Ndio hilo mtangazaji. Philipo Cyprian. Nakusikia Crispin. Huyo bwana ngoja, huyo bwana ameisoma hiyo kwa ndani hiyo story. Huyo bwana amesoma kwa ndani ama kwa kichwa cha habari. Alafu waulize wananunua magazeti ama ni vichwa vya habari wanaondoka kwenda nyumbani. Filipo, kuna mdada pale angeweza kumuuliza. Kuna mdada pale. Alafu kuna mdada hapo. Nitawauliza hapa. Nitawauliza, huyu dada ameanza kupiga kelele muda mrefu, ni shabiki wa Simba. Lakini sasa kama wananunua magazeti au vipi, lakini ukiangalia hali ya meza hii inaonekana hawa watu wananunua magazeti. Mbona haishi? Hata ukiona baadhi ya watu wameshika magazeti, wameshanunua, wapo ambao wameshanunua. Na ukiangalia meza iko tupu, magazeti kweli yananunulika hapa. Jamaa anafanya biashara kweli hapa. Pengine mama tuambie, yeye ni shabiki wa Simba na ana matarajio gani na hiki ambacho kimeandikwa hapa, Mo amaliza kazi. Yeye anakizungumziaje Mo amaliza kazi katika gazeti hili la Bingwa? Jina lako nani mama?
Naitwa Aziza Kibela, niko maeneo ya hapa Karume, na kila siku nipo hapa kwenye magazeti kuja kusoma habari za michezo. Kwa hiyo nimependezwa sana kuona timu yangu ya Simba Sports Club kwa kazi inayofanya, na huyu mfadhili wetu Mo Dewji alivyosema kwamba Mo amaliza mchezo Simba, kwa sababu tumejiandaa kila kitu, kipesa, kiuchezaji, kimazoezi, kila kitu. Wachezaji tumesajili wachezaji wazuri, ndio maana nasema kwamba amaliza kila kitu, na mashabiki wenyewe tuko tayari kujaza uwanja kama kawaida yetu tunavyofanyaga. Tunaungana naye ili tupate ushindi, na leo kweli tunabomoa meza, si tunaangusha, si kubomoa, vyovyote inawezekana. Crispin. Naam, Filipo Cyprian, nakusikia. Huyo mama ni muuzaji ama ni mteja tu amepita? Alafu nimemwona kwa mbali kule kuna kajamaa kamevaa jezi ya kijani kule. Yule ni mwana Yanga, yupo hapa naye tutapata fursa kuzungumza. Huyu mama yeye ni shabiki wa soka wa kutupwa wa kulialia wa klabu ya Simba. Mara nyingi huwa anapita hapa kuja kujisomea magazeti, na anachukua gazeti lake moja ambalo anakuwa analiweka la mwisho, yeye huwa halisomi hilo. Anasoma yote yalobaki, afu moja analonunua anaondoka nalo, anakuwa alisoma anaenda kusomea nyumbani. Shabiki wa Yanga yuko pale, sogea hapa karibu ili uweze tumezungumza naye mengi sana huyu mama kabla tujaungana na wewe. Kwa hiyo nimepata taarifa zake nzito kidogo. Ni moja wa mashabiki ambao Okay, Crispin Auli, ni hali ya hewa hiyo ya mawingu na mawasiliano. Tumepata pressure kidogo. Unajua kuna kitu ulikuwa unakisema hapa. Unajua hata wale washabiki wengi unaonaga wanazimia taifa. Okay, turudi kwa Crispin. Crispin, endelea. Naam. Endelea. Shabiki wa Yanga ambaye ulikuwa kimtaka yuko hapa, atajitambulisha afu atuambie pengine kitu gani ambacho kimemvutia. Na katika gazeti hili ambalo nimelishika anasema Yanga italiza wengi. Na alikuja amesimamia kauli mbiu hii. Akiona picha ya Ibra Kadabla. Ibrahim Ajib, pengine tuambie jina lako nani, afu hii Yanga italiza wengi umeipokeaje wewe na unazungumziaje? Kwa majina naitwa Juma Kasimu Mkakilo aka Sokwe Mnyama. Ni mshabiki wa Yanga alialia zaidi nadhani. Kauli ya Yanga italiza wengi, mimi nadhani kila kitu kimeonekana uwanjani. Hakuna mtu anayeamini. Wengi walitegemea tutafungwa, wengi walitegemea sisi tutapoteza mapema. Hatimaye hata watani wenyewe wanajiuliza, yawezekana kuna mtani mwenzangu aliyopita hapa amezungumzia wao na account si kitu. Unaochezwa ni mpira kwenye pichi, ndani ndio unaochezwa. Unaweza ukawa na fedha. Tumeona Manchester ilikuwa na fedha imefeli. Ole Gunnar Solskjaer mwenyewe ni mshabiki wa Manchester, vile tumeona. Lakini kikubwa wana Yanga wameamua kujitolea. Tuna wachezaji wa kuungaunga, tuna wachezaji wa 50-50, lakini hivyo tunajitahidi, japokuwa na ujio wa Boban wanadharau. Sisi tumejipanga na timu yetu hivyo. Tunaamini kabisa Yanga itawaliza wengi, na mechi zilizobaki ni 2 na imani tumewavunja wengi. Umeona tumevunja wengi sana. Aliyobaki Mbeya City ni mwepesi, anayefuata ni nani, wote tunamaliza wote. Mimi naamini ndio hiyo. Umeona mwenye mashabiki wanaamini kabisa hivi. Nashukuru sana mtangazaji. Kuna Simba hapo anasema si kweli, kuna Simba hapo. Uwezo wa Boban ninauamini kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza analijua soka la Tanzania vile. Kwa hiyo namkubali, hata alipokuwa Simba, alipokuwa Afrika Lion, ni mchezaji mzuri, japokuwa wanasema wenzetu wanazungumza ni mzee, lakini anyway sisi naamini atatusaidia. Na watani, nataka niwaachie la watani kwanza wanaondoka, waamini kabisa, kwa sababu tulisikia Mtanzania mmoja amepigwa bastola pale, risasi 2 pale Kitwe, na naamini mazishi yanafanyika kesho. Kwa hiyo tunaomba wenyewe wajitokeze sasa kwa hiyo staff yao. Hizo ni jeuri, sio na hela ongea kufanya bure. Ila kesho tunaamini mpira wajitahidi sana watani sana, vinginevyo yatakuwa ndio yale watarudi nyumbani kama watavyoaga wenzao leo, maana wenzao leo hawana matumaini. Naam, nakusikia Filipo. Kuna huyo mshabiki hapo pembeni wa Simba kama vile afiki anachozungumza huyo jamaa. Nimemwona. Umemwona? Huyu jamaa nimemwona hapa ana jazi ya Simba. Alikuwa anatikisa kichwa, anakataa anachoongea mwenzie. Kwa nini ulikuwa unakataa anachoongea huyu bwana? Asante ndugu mtangazaji. Unajua sisi waongeaji ambao kidogo tuna vipaji vya kuzungumza, unapomwona mtu anashabikia matatizo, huyo lazima mshangae sana ndugu mtangazaji. Unaelewa? Kwa sababu yeye anajivunia mimi nina njaa lakini naishi. Lakini huko shingo yake umeona mtangazaji anavyoiweka. Anaweka shingo hivi, mimi nina njaa lakini naenda. Kwa hiyo lazima mimi nikabidi nimuone huruma, nitikise kichwa. Kutikisa kichwa na muone huruma yeye kwa sababu naona anaondoka.
kwa sababu ndugu mtangazaji, njaa inaua na njaa inazoofisha, bora hata mgonjwa wa ukimwi kuliko njaa. Kwa hiyo ndugu zangu wanaojivunia njaa nawaonea huruma, na wataendelea kuumia na njaa zao, kufa hata kufa, lakini cha moto watakiona, na wana miaka 10 ya hadi tumeiweka Simba Sports Club ya kwenda kuelea kula njaa. Kauli ya kuzungumza na bilioni 20 benki, maana yake nimepindua vilabu vingi sana mpaka nikawa watano Afrika kwa uwekezaji. Jamani, imetangaza juzi hapa ndugu watangazaji, Simba ni ya 5 Afrika kwa utangazaji. Tumeona sisi wenyewe tunaingia kwenye mitandao. Kwa nini tumepindua ngapi? Tumeanza kumpindua Yanga. Yanga ni timu kongwe, Simba sasa hivi ni timu kubwa. Ziko timu kubwa mbili Tanzania, Yanga na Azam. Lakini hata Azam wenyewe tumewashinda kwa sababu tumeona juzi wamemng'oa NMB mbele. Kwa hiyo wameshuka chini, wana bilioni 10. Sisi tuna bilioni 20. Ukichanganya na zile za kwetu wenyewe kama wanachama wa Simba, zile asilimia 12 tunapata 32. Tuna 5 Afrika. Sasa timu ambazo tumezikalia chini zimefilisika, zimeshuka kiuchumi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama anaamua kushabikia matatizo washabikie, lakini ninachowaomba kitu kimoja, mpira hauchezwi katika hali ya unyonge, na ndio maana unaona hata kocha wao Zahera, katika makocha wote duniani wa kwanza kulia Tanzania ni kocha Zahera, amelia. Na kocha kutangaza nitampiga mtu makofi ni Zahera. Kocha kutangaza kumfanisha mchezaji wake na mke na mama yake ni Zahera. Amemwambia Makambo anakosa magoli kama hata mama wangu mzazi akosi. Sasa huyu ni kocha, huyu ni kocha wa matatizo, ndio maana akaamua kukimbia. Ndugu mtangazaji, kwa kukimbia kwa Zahera matatizo sio nini. Kwa Zahera ni kocha mzuri, lakini kutokana amekutana na matatizo inabidi akimbie. Na sasa hivi na waahidi ndugu zako wa Yanga. Filipo. Huyo umesikia bwana? Huyo anafaa awe msaidizi wa Haji Manara. Huyo anafaa awe msaidizi wa Haji Manara. Msaidizi wa Haji Manara. Utapokea nafasi ya kuwa msaidizi wa Haji Manara? Hapana, nashukuru. Nafasi ya Haji Manara ni kubwa. Ndugu mtangazaji, sisi wengine tunaelewa. Nafasi ya Haji Manara anaitwa mkuu wa kitengo cha habari. Sawa? Na mimi hapa nilipo niko katika chuo hicho cha Haji Manara. Ni msemaji mkuu wa maeneo ya Karume, sehemu yetu kuziakaa mbele kidogo pale. Ndio msemaji wa mkuu mimi. Kwa mimi ni msemaji, yule Haji Manara ni chuo kikubwa sana ambacho ni cha juu mno, anakuwa yeye. Sisi ndio wanafunzi wake. Tana Filipo. Unajua mimi nimefurahi amenijibu nilichokuwa nataka kumwambia. Bado anaendelea. Naam, nakusikia. Naam. Huyu bwana alisema na neno la kuzungumza, anadai ana taaluma kidogo ya ukocha. Nani? Jinsi anavyoitazama mechi ya Simba na Mkana, lakini pia atagusa kidogo mechi ya Mtibwa. Tutapata matokeo leo. Okay, picha sio nzuri. Tutaendelea kuzungumza. Kusema kuhusu huyu alisema kwa nini watu wengi wanajaa kwenye magazeti wananunua. Nataka nimwambie huyu kwamba hata wale watu wengi unaona wanazimia au mechi kisha wanaliaga pale uwanjani. Wale ni watu wanakutana kwenye video hivi. Kwa hiyo wanafikiria nimefungwa Ezekiel kesho pale. Nenda video vyote vikubwa hapa Dar es Salaam. Ndio unakuta asubuhi saa 12 kama unaenda kazini saa 1. Watu wameshajaa kama pale Keko pale. Panaitwaje pale Keko pale barabarani? Karibu na furniture pale. Karibu Keko furniture pale. Unakuta watu wamejadi, unauliza na mvurugu. Yaani watu kwa hiyo wale ndio unakuta uwanjani mechi sasa imeisha, kama kesho Simba kafungwa. Analia pale. Sio analia kwa sababu ya matokeo, anafikiria kesho asubuhi. Maana asipokuja asubuhi watu wanaenda kumwamsha nyumbani kwake. Ile nafasi ya FIFA fair play ile advantage yetu sisi tunaitumiaje? Sisi ni washabiki wa 12. Kwa hiyo tutaingia uwanjani kama washabiki wa 12. Kama anavyosema mkuu wetu wa habari Haji Manara, kazi ya mshabiki ni mbili tu. Kushabikia timu yako, kuishangilia na kuvaa jezi ya timu unaipanda ikiwa na nembo. Sio jezi tu bala jezi, lakini ni jezi ambayo ina nembo ya klabu yako. Kwa hiyo sisi tumejipanga na tumeshajiweka sawa, tumemaliza. Mimi binafsi hapa nilipo kwa upeo wangu kidogo, kwa sababu hata sasa hivi nimetoka kufundisha baadhi ya vijana, ni kocha msaidizi wa ndugu yangu mmoja aitwa Hashimu. Kwa hiyo nimeenda kufundisha vijana. Mmoja wapo mimi kimpira, kifiziko, Simba wako vizuri zaidi kuliko wenzetu. Kwa sababu gani? Wale wenzetu wamekuja na miamko fulani ya kutegemea mchezaji mmoja. Na mchezaji ambaye ninategemea hata kule nimemuona, sio dhambi kumtaja, ni ndugu yetu Hassan Kesi. Huyu baada ya Simba kupata goli kule Nkana, ikabidi huyu wenzake wanakasirika, wenzake wanasimanzi. Yeye anaenda kuambia wenzake tulieni, Simba mnaijua, huko ninaenda kupata. Sisi watu wa mpira tukiona vitendo uwanjani tunapata majibu. Na anaongeaje mchezaji? Sio lazima aniambie. Anaambia tulieni, tutaenda huko mimi Simba anaojua kawaida. Sasa mimi napenda kuwaonya.
Kesi asiseme Simba ni ya kawaida na wala asidharau Simba. Wenzake wamelia, kuna wachezaji wakubwa mle washacheza mpaka vilabu vya Afrika. Timu ya taifa ya Kenya wanacheza. Yeye anafikia tu anaona kama Simba ni ya kawaida ambaye tunataka tulie. Sasa hiyo kutulia kwao ndio anakuja kutoa penalti mbili kule, ajiangalie sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Emmanuel Okwi Arnold. Ni hatari sana mtu. Ashakualiza Yanga, ashakualiza Simba kimasilahi. Yanga ashakulia kimasilahi na tayari Simba yenyewe ashakulia kimasilahi. Na ashakualiza Waarabu kimasilahi. Kwa hiyo ajiangalie sana. Sisi hatumwangalii Chama sasa hivi. Tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Dilunga. Sawa? Hiyo ni kidunga kompyuta. Kwa hiyo ndio hicho tunamchuangalia mtangazaji. Kwa hiyo ndugu zetu waingie kisaikolojia wa Yanga, rais wa shabiki wa Simba tuingie na nderemo. Kesho asilimia nyingi matokeo lazima tupate, ndio hakika kupata magoli karibuni 1-0 dakika 60 zinaisha. Simba wanasonga mbele kimakundi. Weni na amani hiyo wanasema. Crispin, naona Crispin huyo anavyo vingi, amezungumza sana. Hem, turudi kwenye magazeti hapo tu dakika 2-3 hapo alafu tuondoke. Soma hivyo vichwa vya habari hapo mbele alafu turudi. Kwenye magazeti na kuna vichwa vingi vinaonesha hapa kama hili tushasoma, ili tunasema Simba piga ua tunang'oa. Unaliona hapa, kuna gazeti lingine kule linasema Kagere Chama washika tiketi. Pengine labda mashabiki watatuambia ina maana gani? Naam, dakika moja tu. Unaitwa nani ndugu yangu? Tuna dakika moja kuzungumza, labda tuzungumze na mmoja wa mashabiki hapa atuambie vichwa vya habari hivi wewe vinakuhamasisha vipi kuelekea mchezo wa leo Mtibwa Sugar, lakini pia wa kesho wa Simba dhidi ya Nkana Red Devils. Asante ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Mimi naitwa Maulidi kwa kuangalia Okay, hapo ni mashabiki na wanatupa fursa sisi ya kuendelea. Ezekiel, nilikuwa naona kuna vitu vingine ile tunasema. Nilikuwa nasikiza washabiki mijadala, nimeshiriki mjadala kama hiyo pia. Ukiona kama barabarani mitaani huko mara moja lazima uende kwenye video vya magazeti. Usiona hizo unasemaje, lakini huyu Simba mwenzangu huyu ameongea kitu ambacho kimenipa vitu viwili. La kwanza ni kwamba ana taarifa nyingi sana za magazeti. Huyu na magazeti ambayo kuna habari ambazo zinaandikwa, kwa mfano anaongea anajiamini kwamba Simba na bilioni 20 kwenye account. Labda ningeuliza hapa kwa waandishi ni account ipi ambayo inajua kwamba Simba bilioni 20? Sababu mimi ninavyojua Simba haina account yote ya bilioni 20. Lakini nadhani haya maneno yamezungumzwa kwenye magazeti na ndio kama hivi Mo kafanya hivi, au shabiki anasema kazi ya shabiki ni mbili tu. Kushangilia na kuvaa jezi. Mimi nasema huku ni kujidogosha. Lakini sasa kama inasema nazungumzwa kwamba shabiki kazi yake ni kuvaa jezi na kushangilia. Kwa hiyo la msingi ni kwamba, lakini nimegundua kwamba sasa Filipo Azam mmepata mtu mzuri sana, mkitaka siku zile amshamsha Bezo Tandojadi. Kuna superstar ya kuzungumza mbele, lakini kwa kweli ni mechi ambazo washabiki wanajua, wanajadiliana mambo ya mpira, na ndio maana kuwa kocha, kuwa mchezaji, kuwa kiongozi kwenye timu bila Simba na Yanga ni kazi kubwa sana, kwa sababu kuna watu wana taarifa za kila siku. Hata zingine zinakuwa sahihi na zingine sio sahihi. Na watu wote ngumu kumbadilisha kwenye ile ambayo sio sahihi. Yes, ikishakaa kichwani ngumu sana kui. Okay, last take wakati nikiagana na Crispin Auli. Crispin, natumai kwa siku ya leo inatosha hii kwenye kurasa, na tumempata mtu hapo amezungumza kweli kweli kuhusiana na Simba. Leo Simba amepata mzungumzaji. Last take, vipi umeonaje haya yote? Mzungumzaji kwanza ni mzuri sana. Kwa kweli mimi amenivutia na jinsi alivyosema Ezekiel, mashaka yangu hata mimi yanarudi tena kwa kile ambacho kinaandikwa kwenye magazeti. Information ambazo tunazipeleka pengine ndo hizo ambazo zinaandikwa kwenye headlines huko, Mo amaliza, sijui Mo amemaliza mchezo na nini, kitu ambacho sio sahihi. Mimi nafikiri inafika wakati sasa hivi tunamaliza 2018, imebaki siku 3-4, lakini mwaka unavyoanza nafikiri waandishi tunahitaji tena kupigwa brush. Tupigwe brush. Unakubali? Tunaongea tu kitu cha ukweli. Tunahitaji brush, tunahitaji tuwe na focus, tunajua habari tuipeleke vipi na vipi na vipi, kuliko kuandika habari ambayo unakuta para karibia 3 mpaka 4 mpaka 5 hamna headline haiendani na hizo paragraph. Unaona? Umeelewa? Kwa hiyo
nafikiri kile chama tafutieni mtu akukupigeni blush. Hapa ndo kile chama kinaitwa TASWA kile TASWA chama cha waandishi kile nacho kijaribu kutengeneza hata hiyo michongo tunaita michongo kwanza kipo waandishi kama nimemuuliza tu nafikiri ni muda mzuri kwa hata vyama vingine ambavyo vinahusika na masuala ya habari kuweza kuangalia upande wa michezo hapa tukapigwa brush tusiishie tu pia kwenye soka tu kwa sababu sasa hivi magazeti yote ni soka tu tujaribu kugusa hata kwa pengine kidogo tuweze kupigwa brush tunaripoti vipi hivi tunaripoti hiki vipi masuala ya migogoro tunaripoti vipi stories za human stories juzi alivyokuwa nasema Charles zinaikwaje kitu ambacho tunasema ni kweli kidogo na kuunga mkono Lastic kama waandishi kwa sababu yani yule mshabiki yule unajua uwezi baada ya miezi mitatu ijayo ukamwambia kitu tofauti Simba akakuelewa. Yani unajua yani ukisikia mgogoro ndio kama ule sasa unatengenezwa. Kwa sababu ule kashasoma kama miezi 7-8 anachojua yeye Simba kuna hela. Yani saizi ukimwambia tu Simba haina hela inashindwa kulipa wachezaji mishahara. Amepata bilioni 35. Lakini labda tujiulize ni gazeti gani lilisema Simba wana bilioni 20 kwenye account? Ni Simba wamesema mwekezaji anawekeza bilioni 20 na ndio ilivyokuwa kwenye mikutano tunaaminishwa hivyo waandishi wanaripoti hivyo. Lakini na kwa kuwa mchakato ushapita na timu ishakabidhiwa kwa hiyo ile imani tu ya yeye shabiki kwamba mchakato ushakamilika kwa hiyo jamaa kishaweka mzigo. Yaani sidhani sijawahi kusoma gazeti limeandika kwamba tayari Mo amedumbukiza bilioni 20 kwenye akaunti ya Simba. Sijawahi. Mimi nadhani nimemuelewa Lastic. Kwa maana kwamba tunaambiwa hivi lakini bado media haijatimiza wake. Unajua wakati mwingine mueleze mtu kwamba hii bilioni 20 si kwamba tayari hela imeingia moja kwa moja kwenye akaunti itafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Labda mimi nitatoa mfano mmoja. Kwa mshabiki yule kama umeona mshabiki yule alipopiga mahesabu anaamini kuna account na anaamini kuna bilioni 35. Yaani kuna mtu ukilala hivi ukiamka bilioni 35 ipo. Kwa mshabiki yule. Kasema atubenki kesho atubenki. Kuna mtu yeye anaamini kwamba kwa budget kwa mfano Simba watangaza budget ya bilioni 6 kwa msimu wa 2018-19. Mkutano wao ule wa mwisho wa uchaguzi. Lakini ukiangalia media nyingi, magazeti mengi Simba ya kimataifa, Simba dunia, sio hivi na hivi na hivi. Lakini katika hali halisi Anis Badri mfungaji bora wa Champions League ukiingia value yake sokoni leo hii ni almost pound 2.5 million. 2.5 million. Unazungumzia ni bilioni 7, zaidi ya bilioni 7. Simba bajeti yake shilingi bilioni 6 kwa mwaka. Ambayo hii ndio na magazeti yote yanaiandikia anaipa sifa. Lakini mfungaji bora ambaye wa Esperance thamani yake ni 2.5 million pound ambao kiconvert kwa Tanzania ni zaidi ya bilioni 7. Maana yake mchezaji mmoja wa Esperance amezidi bajeti ya Simba kwa msimu. Katika sayansi ya mpira ni uongo. Yaani wewe mwandishi sasa simama waambie kabisa Simba kwa bajeti hii mnaweza mkasumbua ligi ya Tanzania lakini kwa kusema ni bajeti ya kupeleka mbali kwenye mashindano ya kimataifa tusiipe matumaini makubwa maana yake unamtengeneza shabiki hata ikitokea asiwe na. Lakini hili ndio kila siku nalizungumza hapa na Ken Ezekiel. Hata bahati mbaya kuna vipindi kidogo kuwepo Charles. Kwamba mara nyingi habari zetu za Tanzania za magazeti huwa zinaishia kati. Yaani kama unavyosema toka Simba ametangaza bajeti, toka Simba amesema timu kashakabidhiwa Mo, hakuna gazeti linalokuja sasa kutueleza huko mbele nini kinaendelea. Na nini kinafuata? Hakuna. Kwa hiyo ndio anavyosema sasa Lastic kwamba ilichobakia mshabiki anaondoka na hili ambayo ilikuwepo toka mwisho. Kwamba tuna bilioni 20 tajiri kashaweka kwa sababu alikuwa anajua kwamba timu akishakabidhiwa na bilioni 20 imefanyaje? Imewekwa. Hilo ndio jambo ambalo kubwa. Ndio tulilizungumza hata msimu tunaanza. Tuliambiwa tu ligi inaanza, vilabu na lele, lakini nini kwenye timu kipo? Ndani ya timu kuna nini kipo? Hakipo. Leo tunaona kuna swala la Amri Saidi. Kwamba Amri Saidi nafikiri ameshaondoka. Lakini inawezekana ni jambo lilikuwa toka msimu unaanza. Ameshaondoka. Jamani, mjadala tumefika tamati siku ya leo. Nafikiri uko wa afya. Nikutakie siku njema Jumamosi, lakini baadaye Mtibwa anacheza na KCCA. Tutaonyesha mechi. Kwa Ezekiel. Mashabiki wako wanakumisi sana. Asante sana. Wanakumisi sana. Kwa hiyo tunamaliza mwaka vizuri, tutaanza vizuri. Umeona? Kwa sasa hatuna mengi, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa.